And it's the 31st of July? Yeah. Sister Maria Rosa. Maria Rosa. Chikwa. Sister Maria Rosa. Okay. Now, Mbuzi. Tla. No, it's because I'm a killer name of Marambili. Tla. Now, Aina Malumia Lango. Tla. Tla. Now, Damu. Damu, Dania Mwili. Eka. Eka. Ziwa, and Ziwa Victoria. Ziwa Yanyamad. Kwa. Kwa. Na Njiwa, yule ndege. Kwa. Tena. Kwa. Mapana sana. Na Shimo. Kwa. Tena. Kwa. Na Mto, tena Mto Bubu. Mwa. Mwa. Na Tembo. Mwa. Mwa. Ntama. Mwa. Mwa. Na Kidonda. Mwa. Mwa. Na Pofu. Pofu yule mnyama. Kwa. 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 Na Jina. Kwa. Kwa. Mzizi. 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 Omashi. Ngi. Ngi. Tena. Ngi. Nyoka. Ngi. Ngi. Diki diki. Kriya. Kriya. Mfupa. Kri. Tena. Kri. Bandama. Kri. Kamba. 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 Ulimi. Kre. Kre. Mwiba. Mwe. Mwe. Kichugu. Kre. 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 Moto. Mm. Mm. Kijana. Kare. Kare. Mtoto. Ngo. Ngo. Pango. Kho. Kho. Mdomo. Ngu. Ngu. Manyoya. Ku. Ku.